السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. Watukufu Islam, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu kwa sifa zake na ziada za rehema, kumtakia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mimi naitwa Ustadhi Abubakar Jaili Mwipopo. Historia yangu iko wazi kwa wale ambao labda wamejaribu kunifuatilia kwenye mihadhara mbalimbali, kwenye ma YouTube, kwenye kaseti zetu tutoka huko wakati wa audio. Historia yangu kwamba mimi nilisilimu. Mimi ni mzaliwa wa mkoa wa Mbeya, wilaya ya Kyela. Kama inavyojulikana, kabila langu ni Mnyakyusa. Wanyakyusa ni agarabu sana kumpata Muislamu, ni agarabu mno. Lakini ala kuli hali, uwezo wa Mwenyezi Mungu, baada ya ndugu zetu hawa wahadhiri ambao hapo awali wameanza kuongea na wengine ambao wametangulia mbele ya haki katika kufanya juhudi ya kumtangaza Mwenyezi Mungu, kumtangaza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kupitia katika mihadhara mbalimbali, na ndio ikawa sababu na chanzo cha mimi kutamka kalima tukufu ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Kwa hiyo ni jambo ambalo tunalitangaza ndugu zangu, ni jambo ambalo linatakiwa lipewe kipaumbele na sapoti kubwa sana, kwa sababu kupitia mihadhara hii na midahalo hii imeweza kuvua wengi kutoka katika upande wa pili wa kushoto wa ndugu zetu wa Kristo, ambao mimi ni ushahidi tosha kwamba nilikuwa Mkristo na biidhnillah nikaingia katika Uislamu, na miaka mingi katika Uislamu toka nitoe shahada, zaidi ya miaka 30 sasa. Na alhamdulillah wenzangu hao wakawa wamenilisha elimu hii ya Kiislamu, nami sasa kwa muda mrefu nimekuwa mlinganiaji dini. Na kwa nafasi yangu katika umoja wa hadhiri wa Kiislamu Tanzania, mimi ndiye katibu mkuu wa wahubiri wote wa Kiislamu. Kwa hiyo bila kupoteza muda, nichukue nafasi hii kuwahamasisha Waislamu wote wa Tanzania na mipaka ya Tanzania kwa maana nchi jirani, na wale wote walio mbali ambao wanaweza kufika kwenye tukio la tarehe 13 ya mwezi wa 3 2022 katika viwanja vya maonyesho Sabasaba, katika ukumbi maarufu, ukumbi mkubwa ambao unachukua takribani watu wasiopungua 6,000, ambao tunaamini biidhnillah tutaujaza huo ukumbi, ikiwa tu Waislamu wa ndani na Waislamu wa nje mtatuwezesha kupata bajeti kama tulivyotengeneza, ambayo haipungui milioni 15 ndio bajeti yetu, kwa sababu ukiangalia ukumbi wenyewe gharama yake ni kubwa. Lakini kuna masuala ya PA, mfano kuna masuala kama haya ya vyombo hivi vya habari, lakini kadhalika kuna masuala ya kupitisha magari kwa kila mtaa. Kuna masuala mengi kabisa ambayo yatahitajika, ikiwa ni pamoja na masuala ya kukodi viti, kuna masuala ya vyakula, lazima hao wenzetu kama walivyotufanyia takrima walipotualika kule katika kanisa kubwa, katika debate kubwa ambayo naamini wengi wenu mlifuatilia, ilikuwa live na imeingizwa kwenye YouTube, ambayo ilifanyika katika kanisa kubwa la Ukonga, kanisa la Wasabato. Wale mabwana walifanya jambo kubwa sana, na pale pale na sisi tukachukua ahadi ya kuweza kualika na kufanya nao mjadala kwa mada ambayo imekwisha kutangazwa yenye kichwa ama anwani, je, ukweli wa Pasaka ukoje? Ni mada adhimu na inambatana na mazingira, kwa sababu mwezi wa 4 ndio sikukuu ya wenzetu. Kwa hiyo ndio maana tumeamua kuifanya mwezi wa 3 ili kuweza kuandaa Waislamu waweze kuifahamu vizuri hii sikukuu, na wafahamu kwamba kwa mujibu wa mafundisho ya Mwenyezi Mungu na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, haipaswi Muislamu kuisherehekea hii Pasaka. Lakini huwezi kusema tu Waislamu msisherehekee hii Pasaka pasipo dalili. Ndio tunataka tuje tutoe dalili. Kwa nini Waislamu tunawaambia hii Pasaka upande wetu haifai kusherehekewa? Hivyo Muislamu unayenisikiliza na kuniona na kufahamu kwamba Ustadhi Abubakar Jaili Mwaipopo
hakuwa Muislamu, lakini faida imepatikana kupitia mihadhara, basi mimi naamini utakuwa na wajibu wa kuweza kulisapoti ili jambo. Kama tulivyotangaza bajeti nzima, na mimi naongea kama katibu mkuu wa umoja wa hadhiri, bajeti nzima ya kuweza kufanikisha hili jambo inahitajika milioni 15. Kwa hiyo ni kuombe Muislamu wa ndani unayenisikia, ambaye of course unatufahamu vizuri sisi wahadhiri wenu, na juhudi ambazo tunazifanya na mazingira tunayoyaishi, unatufahamu vizuri. Lakini kadhalika na wewe ambaye unanisikia, ambaye uko nje ya nchi kwa namna yoyote, ambaye na wewe umekuwa ukitufuatilia kwa namna yoyote ile, basi tunakuhamasisha ndugu yangu Muislamu, kama ambavyo zimetajwa aya nyingi, zimetajwa hadithi nyingi za namna ya kulisupport ili jambo la kheri, basi usipoteze muda. Uhai tulionao huu si wetu, ni wa Mwenyezi Mungu. Huenda hiki utakachokitanguliza ndicho kitakachokufaa katika maisha yako ya dunia, lakini kadhalika kitakufaa kaburini kwako, kadhalika kitakuja kukutetea siku ya malipo, siku ya kiyama, siku ambayo kila mmoja amali zake zitahudhurishwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Inshallah, heri nisiseme mengi, niishie hapa, lakini nirudie kukuhamasisha tarehe 13 ya mwezi wa tatu si ya kukosa. Lakini wakati huo tafadhali, kwa chochote tutakachokuwa nacho, iwe ni kwa mawazo, iwe ni kwa pesa, iwe ni kwa chombo cha kuhubiria, ili mradi tunahitaji support yako. Budget kama nilivyosema ni milioni 15. Inshallah, khair wa matawfiki la bila. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.